ingekuwa ni hapa tu tulipo, baada ya hapa hakuna lengine, wallahi tungekuwa na fursa ya kuchezea wakati wetu na kuyafanya mambo tunayoyataka. Lakini tatizo ni kwamba maisha ya duniani ni safari ya pili katika maisha yako. Umekaa tumboni, unakuja kukaa duniani. Muda wa tumbo ni miezi 9. Muda wa ardhi hii duniani kati ya miaka 60 70. Lakini kuna muda wa barzakh, utakaa ndani ya kaburi hutujui ni laki ngapi, ni milioni ngapi. Na hakuna kingine kitakusaidia pale kaburini ila matendo yako mazuri. Hakuna lengine lolote litakusaidia, ima ni vitendo vako vizuri, maneno yako mazuri, chochote kizuri unachokifanya ndio kitakuwa na wewe kwa muda mrefu utakaoishi katika kaburi lako. Bali subhanallah, yale mazuri tunayoyafanya duniani Allah hujalia ni sababu ya wewe kufurahia katika dunia kabla hata hujaenda kwenye akhira. Kwa sababu Allah sema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Hapa duniani mwenye kufanya mazuri, awe mume au mke, madam ni mu'min, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Maisha mazuri ni maisha yasiyo na qalaq. Hakuna kubabaika, hakuna kufadhaika, hakuna hofu, hakuna huzuni. Unaishi kwamba ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Wewe maisha yako umemkabidhi Allah. Kwa hali yoyote inayokuja, wewe kwako unasema alhamdulillah. Hayo ndiyo maisha mazuri. Hatusemi maisha mazuri ni kuwa na mali. Kuna wenye mali wana maisha mabaya. Mchana mzima yeye usema uongo tu. Akizungumza na mwenzake hali ngumu, na ana milioni 5 kwenye account. Yeye asema hali ngumu. Hajui kuwa huu urongo siku ya kiyama utaletwa. Akiambiwa tatizo fulani saa, bana wakujua hali waijua ilivyo. Na ana uwezo wa kufanya. Kwa hivyo utakuta pengine mtu ana mali hukimbia mpaka watu. Hana raha. Lakini waweza kuwa maskini, ukawa na hali mbaya zaidi ya maisha, ukawa wewe ni dhalili kwa kila mtu. Kila unayemuona umuombaomba. Kila mtu wajinyenyekea kwake, baada ya kumjua Allah ndiye basi turiski. Ndiye mwenye kuitoa riski, si mwanadamu. Kwa hivyo hayahusiani maisha mazuri na kuwa nacho na kutokuwa nacho. Maisha mazuri ni pale ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Pale moyo wako utakapokuwa unatulia kujua mimi nina Mola. Katika maisha yako yote, ilahi anta maksudi, wewe ndiyo lengo langu ya Allah. Waridhaka matlubi, na ninachotaka ni radhi yako ya Allah. Haya ndiyo maisha bora.